heshima yako mtemi nzako. Bobo. Bobo. Mbona nasikia vilio hapa? Kuna nini? Nasikia vilio, kuna nini? Bobo, niambie. Pole sana. Malikia wangu, Malikia, nini kimekukuta? Umenyamaza kimya Malikia. Bobo, No. Bobo jo. Malikia kanyamaza kimya. Malikia wangu kanyamaza kimya. Kamwita Malikia amki, acha kunitazama. Malikia wangu. Bobo, nenda kamwite mganga Kasabuku. Nini shida nijue? Nenda haraka. Malikia wangu, umeniacha katika wakati mgumu. Nini shida? Kimekukuta kitu gani? Malikia, umeniacha wakati mgumu sana. Nini kimekukuta Malikia wangu? Nini kimekukuta? Miungu. Kipenzi changu Malikia, umeniacha katika wakati mgumu sana. Umeniacha katika wakati mgumu sana. Malikia wangu, nini kimekukuta? Ongei, hata nikikuita uitiki. Umenyamaza kimya kabisa. Miungu. Miungu. Maumivu haya makali sana. Moyo unauma.
Miti ya kale imekauka, vivuli vimetoweka mchangani. Sauti za bora nimewaona. Hivi mna taarifa? Wewe Suzana, taarifa ipi hiyo? Yaani kijiji kizima kinajua kwa Malkia amefariki. Nyie tu ndo hamjui. Malkia kafariki. Wewe hizo taarifa nani kakupa? Unajua wewe Suzana, hata taarifa hizo za uongo. Baba mbona hajatangaza kwa Malkia amekufa? Wewe taarifa umesolea wapi? Hivi nyie, kwa nini waga mniamini? Lazima tusikuamini kwa sababu yule ni Malkia. Kama angekuwa amekufa Malkia, lazima baba angepita kumtangazia wana kijiji. Kwa nini asija taarifa wana kijiji hatuna? Inamaanisha wewe ni muongo. Alafu kitu kingine tu, rafiki yangu, nakupenda sana, ndio maana nakwambia kitu kama hiki. Taarifa ambazo huna uhakika nazo usipende kuzisambaza. Maana zitakufanya uwe kwenye wakati mgumu. Ni watu wengine bana. Hivi nyie mbona mna vichwa vigumu nyie? Ambacho amwelei hapa nini? Subiri wenye vichwa vyepesi. Subirieni hapa. Heshima yako mtukufu Mteminjaka. Heshima yako mganga Kasabuku. Kasabuku. Naam. Malkia yangu kanyamaza kimya. Haongei chochote. Hata nikimsemesha Malkia yangu anitazami. Moyo wangu unawaka moto. Maumivu ni makali. Mganga Kasabuku, nipo katikati ya maumivu makali sana. Malkia wangu kaondoka ghafla. Nashindwa kuvumilia maumivu. Na kuomba uweze kuongea na miungu. Tunahitaji huruma yao. Tunahitaji huruma yao. Pole sana mtukufu Mteminjaka. Malkia wangu, nilikuzoea. Mtukufu Mteminjaka, pole sana. Asante. Asante sana. Mimi sina nguvu ya kukusaidia. Tunapaswa tuwe wavumilivu mpaka watakapoamua miungu, watakaposema neno lolote lile. Na pia Malkia hajafa. Kasabuku. Besemaji. Mtukufu Mteminjaka, Malkia hajafa. Amenyamazishwa kwa njia ya kichawi. Mganga Kasabuku, nilichokisikia kina uhakika. Malkia wangu nasema hajafa. Uchawi ndio umemfanya Malkia kalala. Ni nani kafanya hivi? Mtukufu Mteminjaka, pole sana. Mimi naondoka. Mganga Kasabuku.
Ndebile mwana wa mtukufu Mteminjaka, heshima yako. Heshima yako pia. Nimekusikia. Kwa masiku yangu mawili ukimwambia baba kwa mama yangu hajafa. Nataka uniambie kama mama yangu hajafa, yupo hai, yuko wapi niweze kumfuata? Au niambie nani aliyefanya vile kwa mama yangu niweze kumwangamiza kwa mikono yangu miwili? Ndebile mwana wa Mtemi, unapaswa kuwa mtulivu. Haya mambo yataisha tu na mama yako atarudi. Hapana, siwezi kutulia. Siwezi kutulia. Hey! Inatosha Ndebile. Hata ukimuuliza maswali mengi mganga Kasabuku haitomfanya mama yako kurudi kuwa hai. Tuwa uvumilivu. Kele! Wewe ndio tatizo na wewe ndio chanzo cha kufanya malikia wangu mpaka leo aongee. Mtoto mpumbavu sana. Baba amekufa mama. Zangu mama. Mama. Bora nife mimi mama. Bas. Najutia mamangu. Sauti za wazee zimezama, zimefunikwa na vumbi la kigeni. Mila tulizolinda sasa ni hadithi, zimevunjwa kwa dharau. Utawala wa heshima umepotea, giza limetanda kwenye miao. Temi Njaka, Temi Njaka, Temi Njaka, Temi Njaka. Hii ndio chanzo cha matatizo yote. Mamangu amekosea nini? Ona sasa wana kijiji wanakufa kwa sababu yangu. Wanapitia wakati mgumu. Chanzo ni mimi. Bora nisingezaliwa tu sasa. Nina thamani gani sasa kwenye kijiji? Utemu wa baba yangu sasa hivi unayumba tu. Kwa nini lakini? Bora ningekufa hata mimi. Amani. Mimi nitakuwa wapi sasa? Najilaumu. Sina zamani kabisa, sina zamani. Bora ninachaka tololo yani. Oi.
Wewe Migefa. Ndugu ha. Nahitaji msaada. Mke wangu Malikia amekufa kifo cha kutatanisha, na miungu mpaka sasa hivi hawana la kusema juu yangu. Naona msaada mkubwa upo kwa mtukufu Mungu Kichwa, na utemi wangu hata ueleweki. Mtaonekana mtemi mpumbavu sana. Mimi kama mtemi siwezi nikakubali hichi kitu. Natakiwa nifanye maamuzi magumu, kuutafuta ukweli na kuiondoa hii aibu yangu. Ngoja nikaonane na Mungu Kichwa, ila hii iwe siri yangu, niende peke yangu. Hebu ngoja niondoke. Bobo. Naam. Sasa mimi nina dharura kidogo.